kuabudiwa ni wewe. Fanya maombi naungana pamoja nasi katika maombi ya asubuhi ya leo. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 12. Mafreemason na watu wa kishirikina wana tabia na utamaduni wa kuweka mwezi wa 12 kwa ajili ya kutafuta damu na kusababisha ajali juu ya anga, katika ardhi na majini. Lakini tumepewa mamlaka. Yesu Kristo akasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nimelijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kwa hiyo tunataka kuomba, naomba kwa namna ya pekee, simama katika maombi, kemea maroho yote ya ajali ya mwezi wa 12, vunja kila aina ya maroho ya mauti, kataa habari mbaya wakati unapomalizia mwaka huu. Hakuna ndugu yako atakayekufa wala watu wa nyumbani kwako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Funika kila mahali kwa damu ya Yesu. Zuia kila aina ya ajali kwa damu ya mwana kondoo. Inua sauti yako pamoja nami unapoomba pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu unatupa nafasi ya mwezi huu wa mwisho wa mwaka huu. Uhimidiwe kwa sababu umetuamsha wenye nguvu na afya. Ni wewe umetuokoa usiku huu wa leo, na umetuzingira na damu yako ya thamani na nguvu yako ya kimbingu, na uweza wako ajabu umekuwa pamoja nasi. Ni wewe unayetushindia, ni wewe unayetuinua. Ni wewe peke yako, e Bwana, uliyekuwa pamoja nasi katika usiku wote na giza nene, na umetuinua kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ndipo ninapoanguka mbele za uso wako kukuinamia na kukusujudia. Ni peke yako unastahili heshima na utukufu na nguvu na mamlaka na uweza na ujasiri na hekima na maarifa na ufahamu na neema. Unastahili kuabudiwa, e Bwana. Sifa hizi ni zako na heshima hii ni ya kwako. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya ibada hii iliyoandaliwa asubuhi ya leo. Na asante kwa sababu umetuita katika nyumba hii. Na asante kwa sababu umetuita kwa mamlaka kabisa ukisema, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nimelijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lako. Baba, kama kanisa tunasimama hivi leo, tunakushukuru kwa miezi 12
ya mwaka huu. Sante maana umetulinda tangu mwezi wa Januari mpaka leo Novemba, na tena tumeingia katika mwezi wa 12 Disemba. Na mwezi wa 12 adui amewekea shabaha, amesimama kuua na kufisha, amesimama kumwaga damu. E Bwana, kila aina ya makafara, wachawi, mapepo, manguvu ya kuzimu yaliyojipanga kwa ajili ya ajali za barabarani, ajali za angani na majini, kumwaga damu katika barabara zote za Tanzania na nje ya Tanzania. Baba, tunasimama kinyume kabisa na manguvu ya mauti. Tunakataa habari mbaya, tunakataa habari za ghafla, tunakataa vifo vya ghafla, tunakataa misiba kwenye nyumba zetu, tunakataa misiba kwenye familia zetu. Tunasimama kinyume na maroho ya ajali, kila aina ya balaa na mikosi na kisirani. Tunavunja manguvu ya giza, maroho ya kifreemason, kila aina ya matambiko, kila aina ya manuizo, kila aina ya laana, kila aina ya pembe za uasi, tunazivunja hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninawafunika watoto wako, wasafirio angani, chikavu na baharini, mataifa mbalimbali duniani. Ninakataa ajali zote na kuzizuia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye hizo njia panda, mahali ambako ameweka hayo matambiko, mahali ambako amejenga hayo madhabahu ya Baali yanayodai damu, maashera yote yanayodai damu juu ya nchi hii na mataifa yoyote yale duniani. Ninapeleka damu ya Yesu kwenye hizo barabara, kwenye hizo njia panda, kwenye hizo airport. Napeleka damu ya Yesu kwenye hizo anga, napeleka damu ya Yesu kwenye hizo railway station, napeleka damu ya Yesu. Ni hiyo damu inenayo mema, ni hiyo damu ya Yesu inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Kila ubaya uliokusudiwa, walioapizwa katika mwezi, walioapizwa katika nyakati, walioapizwa katika jua, walioapizwa katika mwezi wa 12, walioandikiwa kufa kwa shauri la adui, Baba, tunasimama kwenye madhabahu hii sawasawa na neno lako ulilosema, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu utalijenga kanisa lako, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Katika neno hilo, e Bwana, tunavunja pembe za uasi, tunavunja kuta na viambaza, tunavunja maroho ya mauti, tunakataa ajali za kila namna kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninawaombea watoto wako wanaosafiri mataifa mbalimbali, wengine kwa ndege, wengine kwa treni, wengine kwa magari, wengine kwa meli, wengine kwa miguu. Ninawafunika na damu yako ya thamani. Sante kwa sababu, e Bwana, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, acha nitangaze waziwazi asubuhi ya leo, haupo mfupa utakaovunjika wala unywele utakaodondoka chini, wala ardhi haitapokea damu ya watu wa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, uwabariki watoto wako, uifunike nyumba hii, naombea wanafamilia hawa kwa damu ya Yesu Kristo, ambao watasafiri na wengine wako njiani na wengine wanasafiri asubuhi ya leo. Ninawafunika na damu ya Yesu, safari za ndani na nje zote nazifunika na damu ya Yesu, safari za hapa hapa Dar es Salaam ninazifunika na damu ya Yesu. Mungu wa majeshi, uwafunike watoto wako na nguvu yako ya ajabu asubuhi ya leo. Asante kwa sababu unatupenda upeo. Na mimi ninawaombea hata wagonjwa walioko hapa, walioko majumbani na mahospitalini, uwaponye, uwarehemu, uwaokoe na mauti kwa jina la Yesu Kristo, roho ya uzima ikakae juu yao. Bwana, utubariki asubuhi ya leo, na upende kusema na kanisa lako waziwazi, damu ya Yesu ikatunenee mema kinyume cha mabaya yote. Utubarikie Mungu Mwenyezi. Asante kwa ajili ya mtumishi wako mtheolojia Emmanuel Kidago, ambaye atasema nasi asubuhi ya leo. Ninauliza na nguvu ya Roho yako Mtakatifu na neema yako ya ajabu ikapate kumfunika. Ninawaombea wote wanaoisikia sauti hii kwamba utasema nasi asubuhi ya leo, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, pigie tena Bwana makofi mengi. Amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na mimi ninayo heshima kubwa na nanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo,
Hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono. Bwana asifiwe. Haleluya. Alafu piga vigelegele vya shangwe mbele za Bwana. Haleluya. Ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote, lakini acha nitangaze wazi. Kila mara katika mwezi wa 12 tumekuwa na vita vya ajali. Lakini kwa kuwa Mungu amelipa kanisa mamlaka na akasema katika mwamba huu nimelijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Katika mwezi huu tumeendelea kusimama kwa maombi haya ya mafungo, kwa maombi haya ya mafungo mbalimbali, lakini hata maombi tuliofanya asubuhi ya leo na tutaendelea kufanya kila mara. Acha nitangaze, haupo mfupa utakaovunjika wala unywele utakaodondoka chini kwa jina la Yesu Kristo, wala ardhi haitafungua kinywa chake kupokea damu yoyote ya ajali. Halafu tungemwambia Bwana asante kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. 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 Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya leo. Last week, wiki iliyopita tulikuwa na mwinjilisti. Nyie wainjilisti wawili wadogo. Nendeni mkamsaidie yule ndugu pale ana shida maombi. Pale nje. Pita hapa. Nendeni mkamsaidie huyo ndugu. Na waombaji wengine walioko hapa wachache, naomba wasaidiane. Kuna mtoto analetwa kwa ajili ya maombi. Na yuko pale nje anahitaji msaada wa huduma ya kiroho. Na kile ambacho nataka kutangaza hapa ni kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba paroko Dr. Faustini Kamugisha ambaye tumekuwa naye hapa takribani kwa wiki moja, na kwa kweli ametubariki sana. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya utumishi mwema na uliotukuka wa namna ya pekee na ya tofauti ambao Mungu amemtumia mtumishi wake kusema na ulimwengu waziwazi. Bado tunaendelea kumtakia baraka za Bwana katika utume, na imekuwa baraka sana kwa Wakristo wengi na hasa Wakatoliki. Mungu ameendelea kusema na mioyo yetu. Bwana asifiwe. Bado nakala za DVD pamoja na vitabu vitakuwepo pale nje, kwa hiyo unaweza ukapata baada ya ibada hii. Tunaendelea na maombi yetu ya mafungo ambayo tutaadhimisha kabisa mafungo haya mwezi wa 12 katika siku ya tarehe 20 mwezi wa 12 Ijumaa. Na tutakuwa na ibada kubwa pia itakayoambatana na sakramenti ya meza ya Bwana na kuomba ulinzi na wale watu ambao watakuwa nasafiri kwenda mikoani na kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya, lakini pia kuinua mahitaji yetu ambayo tunataka kuvuka kwa mwaka wa ushindi, mwaka wa Bwana wa 2020. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ninayo heshima kubwa kumtambulisha kwenu mtheolojia au mchungaji mwanafunzi Emmanuel Kidago. Emmanuel Kidago ni miongoni mwa watoto ambao nimewalea na kuwasomesha, na namshukuru Mungu kwamba amemaliza degree yake ya kwanza ya saikolojia katika chuo kikuu cha Tumaini Iringa. Na sasa baadaye kanisa diocese ya Iringa, narudia tena kusema kanisa diocese ya Iringa, kanisa la Kiinjili la Kilutheri diocese ya Iringa, wamemuita na kumtuma kwenda kusoma masomo ya theolojia ili abarikiwe kuwa mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania diocese ya Iringa. Yeye ni mchungaji wa diocese ya Iringa, na kwa sasa amepokea barua rasmi kutoka kwa askofu wake, askofu Gavile, kumtuma kwenda kufanya mazoezi ambayo anaanza wiki ijayo kwenye cathedral, kanisa kuu la pale Iringa mjini, au cathedral ya askofu pale Iringa. Kwa hiyo wiki ijayo ataondoka kwenda kuripoti kwenye mazoezi yake ya kichungaji katika diocese yake ya Iringa. Na mimi natumia fursa hii kwa moyo wa heshima kubwa sana kumshukuru sana Emmanuel Kidago ambaye pia amekuwa pamoja nasi na katika huduma na maombi, na leo nimemuomba katika wiki hii atakuwa zamu. Na mimi nasikia kunyenyekea sana kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Sikuwahi kuzama poza katika maisha yangu yote, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Amefanyika baraka, amefanyika neema, na namshukuru Mungu na kumwombea hata anapoenda Iringa
kwa ajili ya mazoezi yake ya kichungaji kwenye dayosisi yake ambayo imemtuma kuwa mchungaji wa kanisa la kiinjili la Kilutheri. Na mimi nitumie fursa hii sasa kumleta Emmanuel Kidago kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Waliobarikiwa wangempigia tena Jehova vigelegele. Hallelujah. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi tena kwa ajili ya Bwana. Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii, lakini kwa ajili ya baba yetu mimi pamoja na nyie mchungaji Dr. Eliona Kimaro kwa ajili ya upendo, lakini kwa ajili ya kuendelea kunilea, kwa ajili ya kuendelea kunisaidia pia. Kama alivyosema, mimi ni mwanafunzi wa uchungaji wa dayosisi ya Iringa, lakini mara kadhaa nimekuwa mahali hapa kwa lengo moja. Ninapenda kujifunza zaidi ili napokuja kubarikiwa kuwa mchungaji katika dayosisi yangu ya Iringa, niwe mchungaji ambaye nitaleta impact au tija katika kanisa la Kiinjili Kilutheri kule Iringa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakushukuru Baba, mara zote najifunza na sintaacha kujifunza, nitaendelea kujifunza pia, na umekuwa ukinifundisha na ukinisaidia. Nakushukuru sana na Mungu akubariki zaidi na zaidi na kuongezee pale ambapo umetoa kwa ajili yangu. Na nishukuru pia wachungaji wengine, mchungaji Magwaya, mchungaji Sita. Naendelea kujifunza pia kwenu. Mimi kama mwanafunzi, kila ambacho mnafanya, kila ambacho kiko mbele yenu, mimi naendelea kujifunza. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo Mungu ametupa ya maombi haya ya siku 40, na tunaendelea tena. Yamekuwa ni maombi ya baraka, na kila watumishi ambao wamesimama kwenye madhabahu hii wamekuwa kiachilia kitu ambacho kimekuwa ni cha baraka kwenye maisha yetu. Na tunapofika kwenye kipindi kama hichi cha mwisho wa mwaka, kila ambacho Mungu anaachilia kwenye madhabahu yake ni unatakiwa kuwa nacho makini kwa ajili ya kukishika, maana kinatusaidia katika kutuvusha kwenda katika mwaka mpya. Kwa hiyo hili tuingie kwenye mwaka mpya kwa furaha na ushindi, lazima tuwe makini kwenye kile ambacho Mungu anakiachilia kwenye madhabahu yake katika kipindi kama hichi cha mwisho wa mwaka. Tutakuwa na somo letu ambalo tunalipata kwenye kile kitabu cha Luka ule mlango wa kwanza na mstari wa 37. Luka 1:37. Mstari huu umekuwa ni mstari ambao umebeba moyo wa maombi yetu ya siku 40. Kitabu cha Luka mlango wa kwanza ule mstari wa 37. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Alafu kanisa, hebu tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Amen. Alafu tuende kwenye kile kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Kutoka ule mlango wa 23. Kutoka ule mlango wa 23. Na mstari ule wa 27. Kutoka 23 na 27. Neno la Mungu linasema, Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako. Nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia. Nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Nami nitafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mungu ketia mahali pa juu palipoinuka, tunasema asante kwa ajili ya majira, kwa ajili ya nyakati. Asante kwa kuwa umeendelea kutusaidia na umesema na sisi kupitia madhabahu hii. Asubuhi na jioni tumekuona na tumeshiba kwa neno lako. Neno lako ni taa, limetusaidia. Neno lako ni mwanga, kila ambapo tunalisikia limekuwa likituongezea hatua ya kwenda mbele zaidi na zaidi. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema,
Sema na watu hawa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya ushindi kabisa. Wapendwa katika Kristo, kwa siku hizi kadhaa tutatembea na kichwa cha somo kinachosema umuhimu wa kutembea na utiisho wa Mungu. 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 Hichi ndicho kichwa cha somo ambacho tutakiangalia kwa siku kadhaa zilizoko mbele yetu. Umuhimu wa kutembea na utiisho wa Mungu. Na tutakaa zaidi, tutajifunza zaidi kuhusiana na utisho wa Mungu. Lakini kwa kuwa ni kipindi cha maombi pia, tutajifunza lakini tutapata muda wa kuomba ili Mungu aachilie utiisho wake utuzunguke katika maisha yetu. Maana utiisho wa Mungu kituzunguka, utiisho wa Mungu kikuzunguka, unakusaidia pia. Na tutaona kile ambacho kipo ndani ya utiisho wa Mungu. Utiisho wa Mungu, kuna mambo kadhaa ambao utiisho wa Mungu umebeba. Tunapongea juu ya habari ya utiisho wa Mungu. Utiisho wa Mungu, kwa lugha nyepesi au kwa lugha rahisi, tunasema ni namna ya kutisha. Utiisho wa Mungu ni namna ya kutisha au hofu ya Mungu iliyo ndani ya mtu. Utiisho wa Mungu ni namna ya kutisha au ni ile hofu ya Mungu iliyo ndani ya mtu. Sasa utiisho wa Mungu unapomzunguka mtu au unapokaa ndani ya mtu, unamsaidia mtu kutisha au unamsaidia mtu kuonekana na kuweza kuwaondoa au kusambaratisha wale maadui ambao walikuwa wamemzunguka mtu kwa namna moja au nyingine. Tunapoangalia juu ya habari ya wana wa Israel, andiko hili la Kutoka 23:27 ni baada ya Mungu kuwaondoa wana wa Israeli katika mikono ya Wamisri, katika mikono ya Farao. Mungu alipoondoa katika mikono ya Farao, kitu cha kwanza ambacho aliwaambia wana wa Israeli, aliwaambia nami nitatuma utiisho wangu. Nitakapotuma utiisho wangu, huo utiisho utatangulia mbele yenu. Utakapotangulia mbele yenu, kila atakayesimama mbele yenu nitamfadhaisha. Kila atakayesimama mbele yenu nitahakikisha namuondoa asiweze kusimama mbele yenu. Maana alijua baada ya wana wa Israeli kutoka katika ile nchi ya Misri, tunafahamu kabisa kulikuwa na njia rahisi ambayo Mungu angeweza kuwapitisha wana wa Israeli na wakafika Kanani kwa muda mfupi. Lakini alibidi awapitishe kwenye njia ambayo ilikuwa ni njia ndefu. Na ile njia ndefu ambayo Mungu aliwapitisha, hapa katikati kulikuwa na vikwazo vingi ambavyo viliwafanya wana wa Israeli watembee kwa muda mrefu. Watu wengi wanajiuliza kwa nini wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanani walitumia miaka mingi hapa katikati. Ni kwa sababu hapa katikati kulikuwa na vita nyingi. Hapa katikati kulikuwa na nchi nyingi ambazo ilibidi wao wazivuke na kabla ili wafike Kanani yao. Kwa hiyo katika nchi zote ambazo walikutana nazo hapa katikati, tunaona lazima iliwalazimu ili wapite, ilikuwa lazima wapigane vita kwa namna moja au nyingine, na ili wapigane vita waweze kushinda ili waweze kwenda kwenye Kanani yao. Kwa hiyo unaona Mungu anaachilia utiisho juu yao. Ule utiisho unawazunguka. Baada ya utiisho kuwazunguka, kazi ya utiisho ilikuwa ni kuwasambaratisha kila aina ya adui anayesimama mbele yao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya utiisho, utiisho unapokuzunguka, kazi ya kwanza ambayo utiisho unafanya, unatangulia mbele yako. Unapotangulia mbele yako, huo utiisho, kila atakayesimama mbele yako ambaye atasimama kinyume na wewe, ule utiisho wa Bwana utahakikisha unamfadhaisha, unamuondoa kwenye ile njia ambayo Bwana anatakiwa kukupitisha ili na wewe ukafike kwenye Kanani yako. Kwa hiyo silaha mojawapo ambayo Mungu aliachilia kwa wana wa Israeli
ili kuhakikisha wana wa Israeli wanakanyaga kwenye Kanaani yao, aliachilia utisho ambao uliwazunguka muda wote, asubuhi, mchana na jioni. Utisho wa Mungu uliwazunguka, na ule utisho wa Mungu ulipowazunguka uliwasaidia adui zao kuwakimbia, adui zao kuwaogopa waliposikia wana wa Israeli wanapita katika ile njia yao. Kuna utofauti kati ya utisho na utukufu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mahali palipo na utukufu pana moyo wa ibada. Mahali popote palipo na utukufu wa Mungu pana moyo wa ibada. Lakini mahali popote palipo na utisho wa Mungu ndani yake pana hofu ya Mungu. Mahali palipo na utisho pana hofu ya Mungu. Angalia hii mistari ambayo tumeisoma. Biblia inasema, neno la Mungu linasema, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako. Baada ya utisho wa Mungu kutangulia mbele yako, nini kinafuata? Anasema, nitawafadhaisha watu wote utakao wafikilia. Nitawafadhaisha watu wote utakao wafikilia. Sasa unaposoma kwenye ile tafsiri nyingine ya good news, habari njema, hii Biblia kawaida inaposema nitawafadhaisha adui watu wote watakao kufikilia, lakini ile tafsiri ya habari njema inasema nitawavuruga watu wote watakao kufikilia. Nitawavuruga watu wote watakao kufikilia. Kwa hiyo kinachofanya kazi ya kufisha watu wote waliosimama mbele yako ili kukuzuia usiende kwenye Kanaani yako ni nini? Ni utisho wa Mungu. Kwa hiyo utisho wa Mungu unapotangulia mbele yako unafanya kazi kubwa ya kupambana na kila adui anayeinuka mbele yako. Unafanya kazi ya kupambana na kila adui anayesimama mbele yako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi kama hichi cha maombi ya siku 40 lazima tuombe utisho wa Bwana utufunike juu yetu. Maana katika safari hii ya siku 40 na tuko katika mwezi wa 12, mwezi ambao una vurugu nyingi hapa katikati, ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kushinda hizi vurugu ambazo adui anaweza kuachilia kwa namna moja au nyingine, tunahitaji utiisho wa Bwana utufunike juu yetu. Maana utiisho wa Bwana ukikufunika, hakuna ambaye anaweza kusimama mbele yako. Maadui wanapoinuka, neno la Bwana linasema, nami nitawavuruga watu wote wanaosimama mbele yako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Huo ni utiisho wa Bwana. Kwa hiyo tunahitaji kutembea. Tunahitaji utisho wa Bwana utufunike. Maana utisho wa Bwana ukitufunika, hakuna ambaye anaweza kusimama kinyume pamoja nawe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia pale mbele tena. Angalia pale mbele ambacho nataka uone. Baada ya kazi ya kwanza, utisho wa Bwana unatangulia mbele. Unapotangulia mbele unafanya kazi ya kuwavuruga adui au watu wote wanaosimama kinyume na wewe. Anasema, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wa studio, kama mna ile Biblia ya habari njema, mnaweza kutokea pale. Habari njema mnaweza kutokea. Hii inasema nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Ile habari njema, tafsiri ya habari njema inasema nitawaondoa au adui zako nitawabadilisha au adui zako wanaosimama mbele ili kuungana na wewe. Nitawabadilisha au adui zako wanaosimama mbele yako ili kuungana na wewe. Kwa hiyo unachotaka uone hapo ni nini? Utisho wa Bwana unatangulia mbele yako. Baada ya utisho wa Bwana kutangulia mbele yako, unakusaidia kutengeneza njia. Kila adui anayesimama mbele yako, ule utisho wa Bwana unahakikisha unamuondoa au unamvuruga kabisa. Unamfadhaisha au unamfisha na kumuondoa. Baada ya kumuondoa kila adui anayesimama mbele yako, utisho wa Bwana unamfanya kumuondoa, au kama ataondoka basi angalau aungane na wewe. Kwa hiyo tunahitaji utisho wa Bwana. Utisho wa Bwana unapokufunika ni ushindi zidi ya vita. Utisho wa Bwana unapokufunika ni ushindi zidi ya adui zetu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna mahali ambapo utisho wa Bwana upo alafu adui
akasimama. Na huu utisho wa Bwana ni hofu ambayo ndani yake sio hofu ya kawaida. Kwa sababu tunajua neno hofu kwa Kiingereza ni fear. Lakini angalia unaposoma kwenye tafsiri nyingine, labda ile tafsiri ya Amplified Bible, utaona lile neno utisho hawaliweki kwenye ile lugha, kwenye ile lugha ya neno fear, bali wanasema ni tera. Utisho linatumika kama tera, lakini ukikileta kwa Kiswahili cha kawaida lile neno tera anasema ni hofu. Nachotaka uone sio hofu ya kawaida. Haleluya. Utisho sio hofu ya kawaida. Ni hofu ambaye imebeba kila adui aliyeko mbele yako, kila adui aliyesimama mbele yako anaposikia habari zako zinamfanya yule adui atetemeke. Zinamfanya yule adui akukimbie, kama sio kukimbia yule adui pengine aungane na wewe awe upande wako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji utisho wa Bwana utufunike. Utisho wa Bwana unapokufunika kwenye eneo lako la biashara, hakuna adui ambaye anaweza kusimama kinyume na wewe, maana utisho unamfanya yule adui aliyoko pande wawili anaposikia habari zako kutetemeka na kukimbia, anaposikia habari zako kutetemeka na kuondoka mbele zako. Kwa hiyo utisho wa Bwana ukikufunika kwenye biashara, utisho wa Bwana ukikufunika kwenye ofisi, hakuna ambaye anaweza kusimama kinyume na wewe, maana utisho walio na utisho wa Bwana, utisho unafanya kazi ya kutupigania. Wapendwa katika Kristo, utisho wa Bwana unapokufunika haujipiganii mwenyewe. Utisho wa Bwana unapokufunika hauonekani wewe kama wewe. Utisho wa Bwana unapokufunika anaonekana ni Bwana mwenyewe, yeye ambaye yuko ndani ya ule utisho. Kwa hiyo yoyote anayeinuka kinyume na wewe, kazi ya utisho wanakwenda kumvuruga. Na acha asubuhi hii Bwana na wiki hii Jehova akaachilia utisho, utisho wa Bwana ukakufunike. Adui atakayesimama mbele yako anaposikia jina lako limetajwa, iwe ni kwenye kikao cha ofisi, iwe ni kwenye biashara, atakimia. Acha katetemeke. Ni wakati ndani ya wiki hii tutasimama na neno la Bwana. Kila adui aliyesimama kinyume na wewe, iwe ni mwezi wa kwanza, iwe ni mwezi wa pili, hatupigani wenyewe. Tunachoomba ni utiisho wa Bwana. Utiisho wa Bwana ukiwa juu yako, waliyepanga mauti wanapofika kwenye jina lako wenyewe wanatetemeka, maana wewe sio wa kawaida. Ni utiisho wa Bwana umekufunika kwenye biashara. Tunahitaji utiisho. Washindi wanaonielewa hapa wangempigia Bwana makofi yanayoeleweka. Tumewakimbia maadui, inatosha. Tumewaogopa maadui, inatosha. Ni saa ya utisho wa Bwana kukufunika. Kila anayesimama mbele yako, acha Bwana akamvuruge mwenyewe. Yoyote anayekupinga, acha Bwana akamsambaratishe kwenye njia yako. Hao maadui watakukimbia wenyewe. Wanataka, hawataki, utisho wa Bwana utawalazimisha. Waliokaa mashariki watakukimbia, waliokaa magharibi utisho wa Bwana utawafukuza hadi uko alipo. Washindi wanaonelewa wangempigia Bwana makofi yanaeleweka. Haleluya. Unajua kuna mahali ambapo watoto wa Mungu tumefika mahali tunawaogopa maadui, tunawaogopa wachawi, tunawaogopa hata kujenga nyumba kwenye kijiji, tunawaogopa hata kuanzisha biashara mpya, sababu ya tunawaogopa kulogwa. Acha nani ya wiki hii, nani ya wiki hii, utisho wa Bwana utakufunika. Utisho wa Bwana utakufunika. Na utisho wa Bwana ukikufunika, rudi kijijini, nenda kajenge, anzisha biashara mpya, maana maadui watakuwa wamekimbia. Hakuna adui ambaye atasimama mbele yako. Kwenye utisho wa Bwana kuna ushindi. Kwenye utisho wa Bwana kumebeba utambulisho. Kwenye utisho wa Bwana kuna kupiganiwa. Kwenye utisho wa Bwana zipo baraka zako zilipo. Washindi wanaoelewa
wangempigia Bwana makofi yanayoeleweka. Kazi ya utisho unatangulia mbele yako. Acha utisho wa Bwana asubuhi ya leo unapoenda kwenye biashara. Utisho wa Bwana ukawe pamoja nawe. Hautaenda peke yako. Ofisi ni kwako, kwenye biashara yako hautaenda peke yako. Utaenda na utisho wa Bwana. Aliyekuloga jana leo atakukimbia. Aliyekutishia jana leo achaka kukimbia. Washindi wanaoelewa hapa wangempigia Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya! Simama juu. Tulikuwa tuna testi tu mitambo. Lazima utishwa Bwana utufunike. Nyanyua tu mikono yako juu. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema hii ambayo umeiachilia katikati yangu. Bwana, nimekimbilia kwenye madhabahu yako, maana sina mahali pengine pa kukimbilia. Jehova Shama, Mungu mwenye nguvu, ninahitaji utisho wako unifunike asubuhi ya leo. Ninahitaji Bwana utisho wako unifunike. Utisho wako unifunike. Ninapoenda kwenye ofisi yangu nisiende peke yangu, niende na utisho wako. Ninapoenda kwenye biashara yangu nisitembee peke yako peke yangu, nitembee na utisho wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Utisho wa Bwana unifunike sasa asubuhi hii, asubuhi hii, asubuhi hii. Kila aina ya adui aliyesimama mbele yangu, acha utisho wa Bwana ukamshughulikie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea tu kuomba, endelea kuomba. Neno la Bwana linasema, maana hakuna neno lolote usiloliweza Bwana. Ili neno la Bwana ambalo ameliachilia kwenye madhabahu yake ya kuachilia utisho wake ambao utatangulia mbele zako ili kuafisha maadui zako waliosimama kinyume na wewe. Neno hili haliwezi kumshinda Bwana. Neno hili linaumbika na kwako pia. Utisho wa Bwana, utisho wa Bwana. Jehova Shama, tunaomba utisho wako utufunike, utufunike. Utisho wako utufunike, utufunike, utufunike. Bwana, tumewakimbia maadui zetu, inatosha. Bwana, tumewakimbia maadui zetu, inatosha. Tumeshindwa kufanya maendeleo sababu ya hofu za kibinadamu, lakini asubuhi ya leo wewe umesema nasi juu ya pari ya utisho, juu ya pari ya hofu yako. Bwana, utisho ukiwa juu yetu, tutaenda kilomita za mbali. Utisho wako Bwana ukiwa mbele yetu, utisho wako ukitutangulia, hakuna adui atakayesimama mbele yetu kwenye ofisi, kwenye kazi, kwenye biashara. Utisho wako tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, utisho wako uende pamoja nasi, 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 uende pamoja nasi. Utisho wako, hofu ya kimungu iende pamoja nasi, iende pamoja nasi, iende pamoja nasi. Maadui wote waliotuvuruga ndani ya maisha yetu, kwenye kazi, kwenye ofisi, mahali popote walipoinuka ili kuvuruga maisha yetu, wiki hii ile mamlaka inarejea na kwangu pia, inarejea na kwangu pia. Mahali nilipoona hofu, mahali nilipoona woga, sintaona tena, sintaogopa tena. Utisho wa Bwana ukinifunika, ninashinda zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Utisho wa Bwana uende pamoja nasi. Wa utisho, wa utisho, utusaidie. Wa utisho wa Bwana utufunike katika jina la Yesu. Utisho wa Bwana utufunike. Jehova Shama, leo ni tarehe ya pili, tunasimama kinyume na kila hila mbaya, kila aina mipango mibaya, kila aina ya maroho ya kafara, maroho ya kafara kwenye ukoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo ukoo ambaye kila mwaka anakufa mtu kwa sababu ya kafara, kwenye majira ya mwisho wa mwaka tunatengua hiyo mauti, hiyo mauti. Toka chia, toka chia, toka chia. Iwe ni mauti, hiyo mauti, ondoka, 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 ondoka. Mauti ya ajali, toka chia, toka chia. Kila mahali popote ambaye adui ametega mitego, hiyo mitego tunaiondoa, tunaiondoa, tunaiondoa,
tunayonoa mwezi wa 12 ukawe ni mwezi wa baraka, ukawe ni mwezi wa mafanikio, ukawe ni mwezi ambao tunatembea na utisho wa Mungu, ukawe ni mwezi ambao unatusaidia, unatuandaa kufika 2020 katika jina la Yesu. Utisho wa Bwana uwe pamoja nami, uende pamoja nami, uende pamoja nami, uende pamoja nami. Uwe utisho wa Bwana ukawatikise, uwe utisho wa Bwana ukawasambaratishe maadui zangu popote walipo, popote waliposimama kwa jina la Yesu. Nalihimidiwe na kutukuzwa jina lako Mungu Mwenyezi, kwa sababu umesema na kanisa lako waziwazi. Asante kwa sababu yale maji alikuona yakaogopa, e Bwana, na bahari katika kuumuka kwake ukatetemeka mbele za uso wako, hata taifa lako likavuka pakavu katikati ya maji mengi. Hivyo ndivyo ulivyo, e Bwana, utiisho wako. Hakuna kiumbe wala uumbaji utakaosimama mbele yake. Ile miamba migumu ilikuona ikaogopa ikatoa maji, ni wewe peke yako, e Bwana. Hiyo nyika ilikuona ikaogopa ikatoa kware, ni wewe Mungu wa rehema. Hiyo nyika ilikuona ikatoa mikate na samaki, elfu za watu wengi wakala, ni wewe Mungu wa rehema. Baba, ninaomba uwabariki watoto wako, hao simba waliosimama kinyume cha Danieli, simba walao wenye meno ya kusaga na kutafuna. Hao simba walipokuona waliogopa, e Bwana. Ule moto ulao ulipokuona, e Mungu, uliogopa na kutetemeka mbele yako, hata ukashindwa kuwateketeza Shadrach, Meshach na Abednego. Ni nani aliye kama wewe, Mungu wa rehema? Baba, ninaomba uwabariki watoto wako asubuhi ya leo, wanapoondoka mahali hapa, ruhusu utisho na hofu yako ya kimbingu iende pamoja nao. Sasa uwashike na mkono wako ulio hodari, tena uso wako na nguvu yako ya kimbingu iende pamoja nao. Baba, ninaombea ofisi zao, ninaombea majumba yao na familia, ninaombea kazi za mikono yao, ninaombea na biashara zao na ofisi zile ambazo wanafanya kazi. Siku hii ya Jumatatu ninazipaka na damu ya Yesu Kristo. Acha malango yao yakawe wazi daima, na nguvu yako ya kimbingu ikapate kuonekana. Mungu wa rehema, ukawagawie watoto wako riziki na baraka leo na siku zote, maisha ya watoto wako yakapate kubarikiwa. Nimewaombea kwenye madhabahu hii, naam, watabarikiwa sasa na hata milele. Mungu Mwenyezi, ninaziombea dhabihu na sadaka zetu asubuhi ya leo. Ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka hizi, sasa uzibariki, uzitume zikaifanye kazi yako. Mungu Mwenyezi, utubarikie sisi na sadaka zetu katika jina la Yesu, amen. Inamisha kichwa chako, tena pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Tena Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, na utiisho wa Mungu uende pamoja nawe. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu akubariki sana mchungaji mwanafunzi Emmanuel Kidago kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Nitumie fursa hii tena kuwakaribisha katika ibada ya kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Ni wakati wa kumtolea Mungu wetu. Chukua sadaka yako nzuri na ya baraka, na moyo wako na roho yako ingali ikiomba unapotoa sadaka yako na kukimbilia kazini. Mungu Mwenyezi akupe wiki na mwezi wa baraka, uende ukauone mkono wa Mungu na malango yako yakafunguliwe. Mambo mengi yaliyokuwa hayakuwezekana katika miezi 11, acha Mungu akayawezeshe katika mwezi huu wa 12, ukauone utukufu wa Mungu katika maisha yako. Na sasa tunafikia mwisho wa ibada hii ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana.